muziki nikihesabu 1 2 nataka naongatisha kidogo naongatisha kama una dance ah twende ngada hapa ndio sasa shikilia mtu aitusema kitu haraka sana tumesema kwenye tashika maua na harusi kwa next week itakuwa free of charge ah twende DJ haya haya hey wale mtoto hapa sikaliaga wale mtoto hapo sikaliaga tafadhali dia mo haya haya tunaenda wa wale maringo umenishanganya mama sikatai wacha tuone nani kama bahati sasa are you ready kwa ajili ya muziki bana dance usuri kukupa mama rosati dai wacha ufukara fundi sasa ndio ndio bana dance una fana Wanaume watoke tafadhali wanaume. Wanaume kando. Haya. Wa! Twende DJ. Na mliangalie eh. Eh, muangalie majama. Ah, twende. Wacha sasa aende apewe hug na bibi harusi amwambie nimekubariki. Wow, Allah. Hey, awamini ni wewe. Ni wewe. Wacha sasa asalimie bibi harusi amwambie nimekuachia hiyo nafasi. Mungu akujalie. Mpe hug sasa hapo tuchukue video. Tukimaliza tunasema asante sana. Wow. Asante sana. Mungu awabariki. Mungu awajalie. Wale watoto walikuwa wanataka kudansa.